vile mlinichagua mara ya pili kama mjumbe yenu, kazi ambayo nilikuwa nimepanga kuwafanyia kwa muhula wangu wa pili, kazi hiyo bado inashika mizizi. Siku ya Jumatatu na Jumanne, mimi shule hii ambayo tumekaa hapa, ndaleta hapa shilingi milioni 15 ile ghorofa ambayo walianza kujenga hiyo, iende haraka imalizike mara moja. Ile ya daraja Mungu huko inasonga mbele, kwa chini ya wiki tatu hivi itakuwa imekamilika. Tununue shamba, tuanzishe shule ya sekondari hapo Huiroro hapo, ndio wale watoto wa kutoka sehemu hiyo wasitembee wakienda mbali kutafuta elimu ambayo itawapeleka mbele. Niko na mipango mingi ambayo inaanza kutekelezwa hii mwaka, na niko na uhakika kwamba baada ya miezi sita sasa kazi yangu ya mula wa pili itaanza kuonekana kwa kiwango ambayo nataka isonge mbele. Mimi nikiwa mjumbe yenu na serikali ya Kenya hii, serikali ya Kenya najua yale ambayo tuliahidi wananchi wa Kenya. Tulizunguka kaunti ya 47 kwa kongamano la Economic Forum, tukasign economic charters, tukaweka mipango yetu mbele ya wananchi. Mipango hiyo, the clock is ticking, time is not on our side. We have a challenge as a country that we must sort out our governance issues as quickly as possible so that we get back on track to deliver on our promise that we promised Kenyans. Because if we don't deliver what we promised Kenyans, Kenyans can be very unkind to us. We are alive to that fact. Changamoto yote ambayo tunajua inapitia, yote tutaweka pamoja na kupeleka mbele. Na pia niwakumbushe watu ya Kimeu, nafasi hii yote ambayo Mungu ametupatia, mimi kama mjumbe, wewe wakiwa MCA, hata mchungaji huyu Bishop Ademba, nafasi ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, we are accountable before him. Hata wewe ukiwa mchungaji, ukifika mbinguni utaulizwa, ukiwa duniani mapepo ngapi ambayo ulifukuza. Ukiwa kwa serikali pia utaulizwa, ulitumia nafasi yako kubadilisha maisha ya wananchi kwa njia gani. Na ndio umeona juzi vile tulipiga kura ya kutoa Rigathi Gachagua, sisi hatukuwa wajinga, kwa sababu hatukutaka mtu ambaye ni mkabila, ambaye anaenesha ukabila na chuki katika Kenya hii yetu. Na mali huyo Rigathi Gachagua hako, nimwambie asifadhaike. Kama ufalme ya duniani hapa inakuwa na matatizo, kuna ufalme ya mbinguni ambaye anaweza tafuta hiyo, na ajitafute ufalme ya mbinguni ambayo ndio naambiwa hiyo ndio ya muhimu sana kuliko kitu kingine yote hili.